Usalama unatarajiwa kuimarika katika mpaka wa Wajir na Somalia kufuatia kuzinduliwa kwa kaunti ndogo ya Diif katika eneo bunge la Wajir kusini. Diif iliyoko kilomita tano pekee kutoka nchi ya Somalia itakuwa na naibu kamishna na kamati ya usalama ambayo itashughulikia masuala ya usalama. Sehemu hiyo, viongozi wamepongeza juhudi za serikali kuhakikisha usalama umeimarishwa katika maeneo ya mipaka. Wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, viongozi wa Wajir wamepongeza rais kwa kuleta huduma karibu na wananchi. We want to ask the speaker to take this important message to the president to say that the people of Diif were thankful. Tungetaka kila sehemu ya Kenya iwe inajivunia kwa kuwa inapata huduma zote kwa njia ile ambayo inafaa. Those of us who are living in the border areas, he has ensured that security is strengthened and the security issue minimized by ensuring that security personnel have been deployed at all border and hotspot areas in this country. He has also given us unique consideration in terms of establishment of sub-counties. Na ninafuraha leo hii inakuwa rasmi na inaonyesha ile mwito ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema yeye kazi yake ni kuleta maendeleo kwa mashinani.